Sasa eneo langu mimi ni kuanzia hapa paka kule. I say, hongera sana. Yani una eneo kubwa. Naona kama ngekewa. Dakidi, unamuona ule binti pale? Ya, namuona, namuona mzee, ni hatari. Pisi ya kuenda. Oya, mzee, unaona kama anachukiwa na mimi? Kivipi? Emu mtizame tena. Nisha mtizama. Wewe unamwona yuko sawa yule? Mimi namwona yuko sawa. Sijui unamwonaje. Mimi naona yuko fresh kabisa, amevaa amependeza, kijora chake mtandio wa papo. Yuko sawa kabisa. Hauoni mkia nyuma yake? Mkia? Uoni mkia wake ukiwa unacheza cheza? Mimi mbona sioni? Una shida gani? Oya oya, mbona kama anakuja huku? Oya Dakidi, tukimbie. Kwa nini sasa? Tukimbie kwanza, nitakuelezea baadaye. Tukimbie, twenzetu. Basi we kimbia, kimbia mbio mbio, kimbia. We kimbia mbio mbio, kimbia. We kimbia. Kimbia faster, kutoka duki we kimbia. Ukianguka ukiumia, inuka vumilia. Kimbia faster, kutoka duki we kimbia. Mambo ya jakuwa ribikia. Kimbia, samuda usume mtu kusikilizia. Kimbia, speed ni ya 360 kwenye njia. Kimbia, kama una mchango wa kufukuzia. Kimbia, ukiona vichache vina kumendea. Kimbia, usitokapewa kesi ya naogopa, naogopa, naogopa.
Oa, vipi wewe? Umeamini sasa maneno yangu? Maneno gani? Kuhusiana na yule binti kuwa na mkia. Mkia upi? Wewe jamaa wangu uko sawa wewe? Nahisi mareli yamekupanda kichwani. Em, kaa kwanza. Naona sikuelewi wewe. Ina maana hata alivyokuwa anatufuata pale pia haukuona? Sikuona chochote. Zaidi nilishangaa tuliponiwa tukimbie. Akati fiskali kuna kuja upande wetu. Ningekuwa bahati yetu ile. Oya, punguza stress mzee. Hiyo inakupelekea unaona mauzauza. Tangu lini mtu akawa anamkia wewe? Nisikilize rafiki yangu nikwambie. Mimi na karma na uwezo kuona vitu ambavyo havionekani kwa macho ya kawaida. So, hii kitu inanitesa sana kwa maana nimekuwa nikiona vitu vya kuogopesha ambavyo sipashi kuviona. Kwa hiyo mzee, hata wale wachawi wanaopana ungo usiku unawaona? Yeah. Sasa ndio vizuri hivyo. Mtu akikuroga unamuona? Na hapana, ni mambo ya kuogopesha mno. Natamani nisingekuwa naviona ndugu yangu, naichukia sana hii hali. Da, pole mzee. Mimi sina cha kukushauri. Na hata ukinishauri haitabadilisha kitu. Da, pole. Mimi sijui ananisemeje. Okay, tutaonana siku nyingine. Mimi acha nikapumzisha akili. Okay, poa poa. Binti mwenye sindo yule? Sasa pale mkia uko wapi jamani? Au KP ameanza kurukwa na akili? Binadamu hawezi kuwa na mkia bwana. Au jamaa ameanza kuvuta sigara kali nini huyo? Mkia kama ungekuepo mimi singeuona hapo. Ah. Achana nayo bwana, yani usu hapo. Thank you.
Kwa nini uogopi? Na kwa nini hujakimbia? Badala yake umefunga mlango na kunigeukia. Kwa nini nikimbie nyumbani kwangu? Kwa sababu uliloki mlango na funguo, ila nimeweza kuingia. Umeamka umekuta tumelala kitanda kimoja na tumejifunika shuka moja. Ilitakiwa uniogope. Hapa ni nyumbani kwangu. Kwa nini nipakimbie? Kama umeweza kuingia bila shida, basi tuweza kufika mahali popote pale nitakapokimbilia bila shida yoyote. Hivyo. Sioni sababu ya kukukwepa na sikuogopi tena kwa sababu nimeshafahamu wewe sio muuaji. Light kama ungekuwa muuaji nisingekuwa mzima hadi sasa hivi. Sijakuwa kwa sababu nahitaji nikufahamu zaidi. Unahitaji kufahamu nini kutoka kwangu? Nahitaji kujua uliwezaje kuniona kwenye muonekano wangu halisi ili hali haiwezekani kuonekana hivyo kwa jamii yenu. Ni hilo tundo lililokuleta hapa.
Umeuona mkia wangu na kujua uhalisia wangu. So ili kujiridhisha kwamba utalinda utambulisho wangu, nahitaji kukufahamu. Na mimi nahitaji kukufahamu kwanza. Wewe ni nani? Na kwa nini uko na mkia? Na kwa nini watu wengine hawauoni? Kwa hiyo mimi nakuuliza na wewe unaniuliza? Kama wewe una haki kuniuliza ili unijue, basi na mimi na haki kufahamu vingi kuhusu wewe. Unaitwa nani? Unatokea wapi na kadhalika? Nahitaji kujua kitu kimoja tu kutoka kwako. Vingine vyote navifahamu. Unaitwa KP. Unaishi hapa kwa takriban miaka miwili. Una uwezo wa kuliona jambo kabla lijatokea kwa njia ya ndoto. Na ndio maana uliniona ukiwa ndotoni ila baada ya kuamka ukanikuta kitandani kwako. Na mimi ndio nataka kufahamu. Kitu gani unataka kutoka kwangu? Na kwa nini umelala kwenye kitanda changu? Kwenye ulimwengu wa kiroho, ukiona kiumbe kinakufuata kama ambavyo nimekufuata mimi, 80% huwa ni kweli. Kinachotokea ni kwamba hiko kiumbe kikishakamilisha misheni yake, kinaondoka upesi kabla wewe hujaamka kutoka usingizini, na ndio maana ukiamka hukuti kitu. Ila kitendo cha wewe kuamka na kunikuta hapa live kwenye macho ya damu na nyama, maana yake ni kwamba nimeshindwa kukamilisha misheni iliyonileta hapa kwako. Ni misheni gani ilikuleta hapa kwangu? Nimekuja kuchukua uhai wako.